Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tupo katika PowerPoint na tunaendelea na kujifunza jinsi gani ya kuweza kutumia application hii ya PowerPoint. Na leo katika video hii bado tupo katika section ya font. Kuna vitu ambavyo hatujajifunza, tunahitaji kuweza kuvielewa na kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuvitumia katika font zetu, katika text, maandishi ambayo tunakuwa tunaweka katika slide zetu tunapoandaa presentation zetu. So tuliona katika video iliyopita jinsi gani ya kuweza kubadilisha font na kuchagua ile font ambayo unahitaji kuitumia kufanya nayo kazi katika presentation yako, na tuliona namna gani ya kuweza kuweka size ya hiyo text yako. Tuliona vitu vyote hivyo katika video iliyopita. So kama bado hujaangalia video iliyopita, ningeomba uende ukaangalie video iliyopita ili kuweza kufahamu vitu vyote hivyo ambavyo tulivifanya katika video hiyo. So moja kwa moja leo kitu ambacho tutakwenda kujifunza katika hii section ya font ni jinsi gani ya kuweza kuweka format mbalimbali katika text yako, style mbalimbali, jinsi ya kuweka bold, italic, kuweka underline, kuweka shadow text zetu, kuweka straight through, kuweka space baina ya maneno yetu, baina ya character zetu katika maandishi yetu, vile vile kuweka color, kubadilisha rangi ya maandishi yetu na vitu vingine ambavyo tutaviona katika video hii ya leo. So moja kwa moja unapohitaji kubadilisha format ya text yako ama kuibadilisha style, itakubidi uweze kuhighlight. So mimi nita highlight hapa kama unavyoona hivi. Then baada ya kuweza kuhighlight, tutakuja huku katika group ya font na tutakuja kuanza na hichi kitu cha mwanzo ambapo nimeweka tu kasa yangu inasomeka hapa bold. Keyboard shortcut yake ni Control B. Unapo click Control B, kama umeselect text yako katika slide yako, basi moja kwa moja inaenda kuwekwa style ya bold, inakuwa bolded. Kwa hiyo nikiklik hapa na bold, text yangu kama ulivyoona imekuwa bolded sasa hivi, imezidi kukoza. Vile vile nikija tena katika section ya font, kuna italic hapa ambayo inaenda kuweka text yangu katika style ya italic. Nikiklik tayari na select hii effect iweze kutokea katika text yangu ambayo nimeiselect. Na vile vile kuna underline, click tu hapa text yako ambayo umeselect inakuwa underlined kama hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi style hapa unazoziona katika hili group la font. Pia kuna hii shadow, text shadow, ukiweka tu cursor unaletewa jina la hiyo sehemu uliyoiweka cursor ambayo ni text shadow, ambayo inakwenda ku add shadow behind the selected text to help it stand out on the slide. Kwa click hapa umeona kuna highlight imeonekana hapa ikidisplay katika text yangu kama ume notice. Mfano nikiondoa save, unaona text yangu ilivyo. Nikiclick kuselect ipo highlighted sasa hivi text yangu na inaonekana na shadow. So kwa hiyo hizi ni style tu ambazo unaweza kuzitumia katika maandishi yako, na ni vizuri kuweza kutumia style kidogo zaidi kuliko kuweka style nyingi katika text moja na kuwa inaondoa ule muonekano mzuri wa hayo maandishi yako. Kwa hiyo acha mimi niondoe hizi nyingine kwa kuklik tu hapa, naondoa, nimebakisha hii ya bold tu. Then kuna hii straight through ambayo hii inakwenda kupiga mstari katika hayo maandishi yako. Kama kuna kitu ulikikosea unahitaji kukifuta bila ya kuondoa neno, basi unaweza kutumia hii straight through na ukaweza kuweka mstari katika hayo maandishi yako. Pia kuna hii ya kuweza kuweka spacing katika character zetu. Tunapoongelea character tunaongelea hizi, kama hili neno subscribe, unaona kuna character zisizopungua 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hizi ndio character ambazo tunaziongelea. Kwa hiyo kama unahitaji kidogo ziweze kuachana, basi unaweza kuklik hapa katika hii triangle iliyoelekea chini, ukaletewa hapa aina mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia. Kuna very tight, zishikane sana, zisiache space sana hizo character zako katika hayo maneno yako. Kuna hii tight, kuna hii normal ambayo ni default ya kawaida, kuna loose inaacha space kidogo, then kuna very loose inazidi kuacha space baina character yako, na more spacing ambayo unaenda kuweka mwenyewe, unaenda kutengeneza. So ukiachilia issue ya character spacing, kuna hii hapa ambayo ni kuchange case, na hii ni muhimu sana kuweza kuifahamu. Hapa una uwezo wa kuchagua hayo maandishi ulio ya select yawe na herufi kubwa ama herufi ndogo ama yawe katika sentence. Mfano ukiklik katika hii triangle hapa
pop-up box kama hili ambalo kuna hizo options takriban 5. Ya kwanza ni sentence case. Sentence case inakwenda kuweka herufi ya kwanza ya hiyo sentence yako ikiwa na herufi kubwa, zilizobaki zote zinakuwa na herufi ndogo. Kama ulivyoona, tulikuwa tuna neno letu ama tulikuwa tuna text yetu ambayo ina herufi kubwa zote, lakini tulipohover katika sentence case, tukipreview tunaona s imeanza kubwa, lakini herufi zinazofuatia zote ni ndogo katika hiyo text ambayo tumeiselect. Then kuna lowercase, inakuwa herufi zote ni ndogo. Kwa hiyo ukichagua lowercase unapelekea maandishi yako uliyoselect yawe herufi zote ni ndogo. Kuna uppercase, unachagua kama uliandika text zako kwa herufi ndogo, unahitaji ziwe herufi kubwa, haina haja ya kufuta na kuandika tena herufi kubwa, just ni kuja hapa na kuchagua uppercase. Kuna capitalize each word. Capitalize each word kama inavyoonekana hapa, inaanza na herufi kubwa. S imeanza na herufi kubwa katika neno subscribe, na my imeanzwa na herufi kubwa neno hii character M, lakini pia katika channel C imeanza na herufi kubwa. Maana kila neno linaloanza linaanza na herufi kubwa katika hayo maandishi yako. Pia katika toggle case hii ipo kinyume cha hayo maandishi yako. Mfano sisi tulikuwa tuna herufi kubwa zote katika maandishi yetu, lakini hapa sasa hivi tulivyochagua toggle case imekuwa kinyume chake, maana yake tupo na herufi ndogo zote katika maandishi yetu. So hii ndio the way ambavyo inafanya kazi, namna gani ya kuchange case za maandishi yako. Then kuna color, unahitaji kubadilisha color ya font yako, text zako, just kwa kuklik hii triangle ambayo imeelekea chini, ukachagua rangi ambayo unahitaji kuweka katika maandishi yako na ukaklik, na tayari ikawa ipo selected na maandishi yako kabadilika rangi. Kwa hiyo utaangalia rangi ambayo unahitaji, na hapa kama unavyoona tulivyochagua rangi hii, basi katika hii inasoma rangi hii, maana yake hapa itakuja kusoma ile rangi ambayo umefanya kazi nayo kwa muda huo, na hii itakurahisishia wewe hata katika slide nyingine, just utaklik tu hapa, haina haja ya kuja kuchagua huku tena katika hii triangle ambayo imeelekea chini kwa kuklik na kuletea hizi color. Vile vile kuna hii ambayo inakwenda kuclear all format. Umeshaweka format mbalimbali lakini unahitaji kuweza kuclear, basi unaweza kuchagua hii na ukaweza kuclear format zote na ikaja katika ile hali ya kawaida default ambayo ni Karibu Light, ndio font ambayo ipo nayo. Kama unavyofahamu, default font inakuwa ni hii Karibu katika PowerPoint. Vile vile kuna hizi ambazo tayari tumeshazizungumzia katika video iliyopita. So nadhani leo katika video hii ya leo tuishie hapa. Utajaribu huko na wewe na utaona effect ambazo zinatokea katika PowerPoint unaposelect maandishi yako na kuja kuchagua format mbalimbali katika section hii ya font. So asante sana, endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe my YouTube channel, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata.